Wind up. Asante sana mheshimiwa speaker. Na mimi nataka niwaelezee wabunge wenzangu mambo yanayotendeka si mambo ya kucheka. Mheshimiwa speaker, sisi tunajua majukumu ya naibu wa rais. Na hata kama leo pengine mheshimiwa speaker wewe pia ungefanywa hivyo tungesimama hapa kuweza kukutetea kwa sababu kuna bajeti ambayo imewekwa na tumemuona mara kadhaa kilalamika kuwa ndege imemwacha ameambiwa sijui kuna hivi na vile. Kwa hiyo kuna shida katika taifa letu na mimi naomba ikiwezekana mheshimiwa rais na mheshimiwa naibu wa rais waweze kukaa chini haya matatizo yaishe kwa sababu Kenya ni yetu sisi sote. Na hata alivyoongea yule governor wa kule Nyeri amezungumza makosa kwa sababu ugavi wa rasilimali unafaa uende sawa katika taifa nzima mheshimiwa speaker. Na kama alikuwa anataka kutetea pengine naibu wa rais asingetumia matamshi yale kwa sababu yanazidi kuleta sintofahamu. Kama ile mashini ya miwa kule ilikuwa ni haki wao kupewa fidia kuweza kuregesha ule mtambo wa miwa mheshimiwa speaker. Lakini kwa yote ile pia sisi kumuona katika ndege ambao ni ya abiria wa kawaida bila hata security mheshimiwa speaker ilikuwa inatatiza ile image ya taifa la Kenya mheshimiwa speaker. Kwa hiyo mimi naomba na nimeona hata wabunge katika mikutano wakizungumza wakirusha cheche za maneno wakati huu wa Kenya wana matatizo, bidhaa zinapanda juu, inafaa wakati huu tuwe tunaongea juu ya finance bill mheshimiwa speaker, lakini tetesi ambazo zinakuja katika taifa hili wakati huu ni vipi deputy president anatembea, naibu wa rais ametembea na begi, sijui imekuwa vipi. Kama kuna matatizo mimi naomba hasa wale ambao wako upande wa mrengo ule, sisi tulizoea matatizo yetu manake tulipigwa mkatucheka na sasa kimewaramba, lakini yote tisa muweze kukaa chini muweze kutatua matatizo yenu. Hata mkimshika leo speaker wa bunge hili kwa vile yuko mrengo ule, nione mtu anamletea na ile haki zake za kimsingi anapokonywa, kama mama Zamzam mtasimama nitazungumza, kwa sababu akipatikana yeye leo kesho mwingine atafanziwa hivyo. Tumeona hata kule kwa rais aliyostaafu kumetokea pia tetesi mambo haya na